Sasa niko na Ntsamboi hapa na mambo ni mingi, yako na mambo mingi. Ya tuneza ona vya tuneza saidiana na ye. Lakini Ntsamboi anasema nataka support sana kwa mziki, sindio? Yes, nataka support. Na kwa hii maneno, Ntsamboi, ulisema unaandikanga aje mziki zako? Mi mziki, na mziki sinakuja ndani ya kichwa na pia na ukilala na unaweza ota mziki ukiamka asubuhi umeanza kuiandika kwa karatasi. Na pia hivyo hasa ndio mstari na sinakuja mpaka mwisho unapata umeimba wimbo hapo. Okay. So unalala, unaamka, unapata umeota mziki. Napata umeota kitu, wimbo ama whatsoever. Umeota wimbo. Alafu nilikuwa nikuulize, umesema uko na nyimbo ngapi? Niko na nyimbo 30. 30. Zote 30 umeziandika 1 mpaka 30. Yes. Okay. Yes. So shida ni kuenda kurekodi tu. Shida ni kurekodi. Unaweza pata support ya kurekodi. Yes. Swali moja naweza kuuliza Ntsamboi ni swali moja. Yes. Ni kwa hizo nyimbo 30 unaweza kutuimbia, uko na wimbo yote unaweza kutuimbia umeshika kwa kichwa? Yes, naweza imba. Gani inaitwaje? Inaitwa Kila Mtu Juu. Na ni gospel pia naweza kuimbia. Kila Mtu Juu. Tuchapie mstari tusikie hapo. Ntsamboi sikiza, ase kila mtu, kila mtu, kila mtu juu, kila mtu, kila mtu, kila mtu juu, kila mtu, kila mtu, kila mtu juu, cheki kama niko juu, kama niko sub, Mungu ndiye anajua, kila mimi basi niko dem, cheki kama niko jam, kila mtu, kila mtu, kila mtu juu, kila mtu, kila mtu, kila mtu juu, kama niko soba cheki kila time na furahi, hey, nikiwa kwake Mwenyezi Mungu kila time niko na talanda aliyenipa leo, leo na kesho basi napolala, asubuhi napoamka nasikia ndege imewika. Hey God, kwani kwa kunishukuru, kila mtu juu, hey, usi give up, kipaji ndio kipaji kila time kiwa na kipaji usilalishe, hey, kila mtu juu leo, ni niko fiti, kila mtu, kila mtu, kila mtu juu, kila mtu, kila mtu, kila mtu juu. Ah, noma, noma sana. Alafu na ulikuwa unasema part, hiyo ni gospel, ngoma ingine uko nayo ni bongo? Yes, bongo. Bongo inaituaji? Bongo niko na bongo inaitua single, na pia niko na bongo inaitua Maisha. Hiyo single inaendaje kidogo tu, kitupea ka snapshot kidogo tu. Hey, oh, Ntsamboi. Hey girl, siku hizi maisha imelala, siku hizi napolala girl, na kuwaza moyoni ulioniwacha girl, naogopa sana kuwa single, naogopa sana basi niwe single girl, hey, usiniwache kwa chochote vile, usiniwache hata kama sina hela girl, hey, baby wanipendeza girl, wanichopesha girl, hey, kama ndege inavyo anga juu binguni, kama mbala mwezi inavyopita girl, unabamba bamba girl, unanishika best, niko single girl, usinichoshe, niko single baby. Baby, I'm single now. No, sana. Sasa, unataka aje? Unataka kuambia watu aje, unataka support ya kurekodi, unko unasema aje? Nilikuwa nahitaji the producer mwenye anaweza nipeleka studio, kama tutakuanga nasaidiana na yeye kitu kidogo, pia mimi napata kidogo. Hivyo ndio tutakuwa. Hautaki umlipe? Na pia nikipata naweza mlipa yani. Oh, lakini ulikuwa unataka hizi muziki mrecord kwanza? Yeah. Alafu na tuone vile itakuwa. Muone vile itakuwa huko mbele. Yeah. Nikipata hela naweza muangushia ama okay. Wimbo ikipata hela tunaweza muangushia wote. Okay. Na swali lingine nilikuwa nikuulize ni artist gani unapenda? Unapenda artist gani ama unaweza tamani kufanya collab na nani? Mimi napenda sana Harmonize, naweza fanya collab na Harmonize, collab fiti sana juu na sikia vile Harmonize anaimba na ananipendeza yani. Harmonize. Unapenda wimbo gani ya Harmonize? Harmonize napenda I'm Single. I'm Single. Na pia napenda hiyo Kenya alimba na kuna demo alimba naye hapo. Harmonize kama unasikia mazee, Harmonize Konde Boy, inabidi upate information. Kuna hapa boy anaitwa Ntsamboi anasema ako ready kufanya na wewe wimbo, na pia kama inawezekana unaweza msupport. Ni kijana ambaye anajikimu sana na anapambana sana. Na unakaa wapi? Unasema unakaa wapi? Nakaa nyuma ya Besa Eldoret. Hiyo Besa miko Eldoret, ukikuja hapo ulize Runi na utanipata, ama Ntsamboi ama Daily tunaweza nipata. Wazi. Maze, hizi ni challenges ambazo wasanii wanapitia na whatsoever na nini. Kama huyu boy nimepatana na SEO kitambo, imekuwa kama nafikia kama wiki na whatsoever, na akaniambia ako na kipaji na mtu sijui. Ulinijuaje by the way? Bado nilikujua vile ulikuwa unaongea na simu. Oh, ndio nikaona jamaa pia
Nikiongea kwa simu kajua tu mimi ni msanii ama uli mtu alikuambia? Nilisikia yani na ukiongelea mambo na usanii yani. Okay. So anasema alikuwa anasikia nikipiga simu nilikuwa naongea na mtu sijui nilikuwa naongea na nani kuhusu mambo ya muziki na nini. Akaona kuna kitu anaweza taka kufanya ama naweza kuwa najuana na mtu mmoja ama mahali pia anaweza saidika na ni vizuri opportunities huwa zinakuja na uwezi jua. So handsome boy tutaona vile tutamsaidia. Support. Mimi handsome boy mimi nitajaribu nione kama naweza kupeleka urekodi wimbo moja. Sawa. Lakini hii video penye tafikia mtu mwenye tamfikia na kuna njia anaweza kusaidia. Hivi ndio kazi huwa inaanza na uwezi jua, si ndio? So all the best mazee, mimi niko ready kusupport penye nitaweza. Wacha tuamini Mungu tutaona itakuwaaje, si ndio? Sawa. Asante.